Utawala wa TikTok umeonekana kuwa thabiti sana kwa watumiaji, ikiwa takwimu zinaonyesha mwaka 2020 TikTok iliorodheshwa kama chapa ya tatu iliyokuwa kwa kasi zaidi mwaka 2020, ambapo ilionekana kama tovuti maarufu kuizidi Google kwa mwaka 2020. Na huo ndio ulikuwa mwaka wa mafanikio makubwa kwa TikTok kwa kupata wapakuaji zaidi ya bilioni 2 duniani kote mwezi Oktoba mwaka 2020 tangu kuanzishwa kwa mwaka 2016. Sasa TikTok inasemekana kuwa chanzo cha athari za kisaikolojia kama vile uraibu pamoja na mabishano kuhusu maudhui yasiyofaa kwa kutoa taarifa potofu, udhibiti na faragha ya mtumiaji. Sasa utofauti unakuja namna hii, ikiwa TikTok kutozwa faini zaidi ya bilioni 37 na shirika la uangalizi wa data la Uingereza kwa kushindwa kulinda faragha za watoto. Taarifa zinasema iligunduliwa kuwa TikTok iliruhusu hadi watoto milioni 1.4 wa Uingereza wenye umri wa chini ya miaka 13 kutumia mtandao huo mnamo mwaka 2020. Tovuti hiyo ya kushiriki video ilitumia data za watoto wa umri huo bila idhini ya wazazi, kulingana na uchunguzi wa ofisi ya kamishna wa habari ICO. TikTok ilisema imewekeza sana kukomesha watoto wa chini ya miaka 13 kufikia programu hiyo. ICO inasema wengi waliweza kufikia tovuti licha ya TikTok kuweka 13 kama umri wa chini ya kulinda account. Bana, that's my name pale Instagram, tucheka Dax Dakota and that's my name.